mwema msile matunda ya mti wowote usanini. Mwana mke wako mjibu huyo nyoka. Tunaweza kula weza tunda ya mti wowote usanini. Lakini Mungu alisema msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguse msije kufa. Nyoka akamwambia mwanamke hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu alijua kwamba matunda ya kwenye mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkiyafahamu mema na mabaya. Basi mwanamke alipoona kuwa mti ule ni mzuri, achagula mke mzuri na kuwa mti ule ni mzuri, kwa chakula na kuwa mti ule ni mzuri. Basi mwanamke alipoona kuwa mti ule ni mzuri, kwa chakula tena wavutia machoni kwamba unafaa kwa kupata hekima na hekima, akachukua tunda lake akala, akampa na mumewe naye pia akala. Mara wakafumbuliwa macho, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani, wakajifanyia majani ya mtini kiunoni. Jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia watu wa za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, na wakajificha kati ya miti bustanini. Nyoka alinidanganya, nami nikadanganya.
nikanikala. Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa. Umelaaniwa kuliko wanyama wote wa porini, kwa tumbo lako utatambaa na kula mavumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na watakuponda kichwa, nawe utawagonga kisigino, nawe mwanaume utakula kwa jasho lako, kwa maana nimeilani ardhi kwa kosa lako. Utajipatia chakula chako kwa jasho lako mpaka utakaporudi mavumbini. Adamu akampa mkewe jina Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama yao wote walio hai. Basi Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.